Ken Musaka, Muji and Jubilee. Hata wabaranja ni maongea na yeye ananiambia mimi naona hii nyumba ni ya bareti tu mingi. Anazunguka. Kwa hivyo Wakenya wengi wameanza kuona ile agenda ya maendeleo serikali ya Jubilee iko nayo. Eh? Na hiyo serikali inaenda mbali. Uhuru akimaliza Ruto ameshika. Ruto akimaliza na naona hiyo kiti nakaa ovyo ovyo mimi nitakalia. Hiyo kitu zimeagomba raia. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Na tumeketi.